wa yishilizi wanzani wa yele dao la Tropic FM ikao gamji hundao haruma e kapitali ya hatu uskwalewe inu tarehi nsalu ya utu rihunda na le grand star safke le maître safke ikao woy sten artiste woyi mkombe lazima ya renge makalma Haruma e Tropic FM gariji hunda hunu maguju hunu bonjia o volo volo kusonima e siwanda shituku fusha hema nama ayuba ikawo hakanti banu imana nyasu e juma ufanya ze portablu za hanyu yabo tijati hunru emanama safke lazimu rimhoji ya onisehelie dunia yendao rasalamu wa komori wa wishie imana nyasi safke. Assalamu alaikum wa komoru chukwale wenu chungu bahati le Tropic FM namna izunguli yao arme dunia ya nimonese ni babi namna dunia yedao bale loka na ukiri ritoro la mna bebe ata basairu inesha mna waundu bahati wa nipari sonti ya niunu alaikum salam mam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu ya dunia ibadili ya mtrasafke ndogo hindini watu zoni sausonima wa komori wangalie wangadi yao mna flash ani live we hatu inu usonima e dunia ngioje enga sije enga rendonda naam marahaba manama Tropic FM banu manama Tropic FM za hada ni mimi ntia majani buto kayo unzi abuga na ptahadhar nti jua nti mvua nti serser kabati mna parofoti au kaya emana ini mazalwa hunu ni wandu makorofi je ini mazalwa hunu ni makorofi yune mana shatongeza kwa mtwanda njaru nga park toka yonzi ewa au kaya karna ushili anda minani kairi nike na mna inu lidorongo zana abonge mimi ya politiki ya hangu arme dunia miwangali arme dunia shatindani si komori si komori sha arme dunia wakatuloni wabahainu edunenge ibadili hao na mtafadhali mtirende wana mabebe na mtafadhali ba mimi safke mimi kadoke ntindo nikula mna unitim mezi elo kiri lewa wano gabo ndo nikuwa mna mna bobe aha wano wano France Afrika bo metra abo unitim mezi ya bonge mbuna tahadhari ba mintina uporo kandani ya bonge lelo edu nage badili hao gamina uzade haku haku waende au kaya e France Afrika gaitambazi wao a France Afrika msafara leo bomana ma Tropic FM inudo parwa inu Afrike gaitambazi wao gaitambazoni ba Rusi Rusi inude daula ikau daula ya peu daula kriminali kamu habia lolo roba na matu wa Tropic FM daula kriminel yunu afrike wano wano wana nyawo kwa ulua wawo hamizinga wana nyawo kwa ulua wawo mizinga hajatu za pisansi wadaza wano wapeo na wano yunu afrike a yunu afrike abo mimi ka mjibi wosu kwa lewo yini kwa itolu wawo ya wosirika yunu afrike ngechambazi wawo ngechambazi wawo kakukura parosha yunu afrike tele wanjari mwa miji walanti safke weza leji ya manga wina usiu amina usiu na wangu mina furaha hai na mna che metro chambaza kwa meukaya yunu afrike wangu wapeu kirmineli tisaba wono hau wanada mika wawa wone nchinu ha arimeza nchipia za afrika gezi sioni mziga limbareka ni mfaransa wasaziduku alafu kwa msaidio we mfaransa kwa msaidio marekani yunu afrike wa valide o voti za rabo yunu afrike na wani yunu afrike hau dao safke nga wana dao hai dao na waje wani wabanda wa wadu wapeu wadu wa kriminele kwenye de haza hao do uwa mungu wato dao safke nga wana usi uza hai kami putini haa hawe wana batu wa Tropic FM kami putini na mjabu ni uwe au mundagaje basi shamimi kamidaye
Na mwambie ukae kwa manama Tropic FM. Marekani. Ya Jubal Mwansi anamtoni kamfano Marekani. Ni Mfaransa wambo ukaya. Sisi de police ya dunia. Haina rujom parisa armini kilari gajom towa nyumba zele mengudi. Ewa. Ribat. Wende wa vuriza mzinga wa mwa Saddam Hussein. Saddam Hussein kajaka na armini kilari. Shawa kawanzuwa rengele gashi. Wende wa uwa Kadhafi. Kadhafi kajaka na armini kilari. Shawa kawarengele gashi. Wono hau. Haya ribat. Lelo. Putini ambo ukaya. Mareka ni mbo Mfaransa na mje ba armini kileri nga miniyo ijeri wane kuruda milani. Aburuka mshazo na mbao. Na mje baga minaka armini kileri mimi Putin nga miniyo kabu kreni. Na mje. Wansi pia wabwandaya. Pia wabwandaya mbishanani. Mfaransa ni Marekani. Halafu. Bomana matu wa Pike FM ya Mfaransa hajuzu avio na majeshi wasihi maore wako wende wafanye masakru. Nini kama unoka yode normali? Ha? Nini kama unoka yode normali? Haransieta ni hae kajawana kodo enda ye? Hamransi hajubu maore walisofanya masakru. Si ambada hila. Ya bole do inu, gamu mambe Faransa ukaya, heka lima ya hao, ukaya. Le Afrique, ils ont abandonné la France. Le gouvernement français, ils sont montés de l'eau. Ils sont restés, ils sont appelés le maïs. Gamu mambe Faransa isu, gamu mambe. Bale wo inu, Faransa c'est fini bo metra. Une Afrique c'est fini, kabati tena. Bina mwa jina dorendao, banama Tropic FM. Chua nadamu, wanwa peu. Kasi pamda sinani, si tu wanu mgrenda nunai, si wanu kwa osipia, wanu mvote onu, wanu ndani. Ndori mfadila masakra si babu hindi. Alafu utabazo inu Afrique. Getabazi wawo bo metra kama simpolo barili tena. Getabazi wawo. Marhaba meji bana jasi metra safke wa salamu alaikum.